Bwana wetu Yesu Kristo. Katika vitu vyote ambavyo sisi kama Wakristo tunaweka tumaini letu, ambavyo bado havijatukia, tunavitazamia, ambavyo vilitokea au ambacho kilitokea baada ya kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na ambacho kitatokea baada ya ufufuko, ambao ndio siri kubwa na fumbo kubwa katika imani yetu, ni ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Vyote vingine, siri nyingine zote za imani zimekwisha kutukia. Mkombozi Yesu alipokuwa, kabla hajaja ulimwenguni kutukomboa, alinenwa miaka mingi na manabii, wakasubiri wakasubiri, wengi wakaondoka kabla hajaja, lakini akaja. Na nyakati zetu tuko tunaishi nyakati za ukombozi, nyakati za neema, nyakati ambazo Kristo aliyesubiriwa huko kale, sasa tunaishi zama zake. Kabla hajaja Yesu, alitumwa mtu aitwaye Yohana kuja kutangazia ulimwengu habari za kuja kwake. Kwa jinsi alivyokuwa mkuu na kazi ambayo alikuwa anakuja kuitekeleza duniani ilivyokuwa kuu, akatumwa mtangulizi aje aifanye njia. Alipofika akatangaza ya kwamba mimi nimekuja kutengeneza njia ya Bwana. Huyo anayekuja ni mkuu sana, ndiye aliyenenwa, ndiye aliyebeba ukombozi wa Israeli, ndiye aliyebeba pia ukombozi wa mataifa. Halafu Yesu akapata kuja. Alipoishi akamaliza kazi yake, akafa akafufuka, kama akamaliza kazi, akafa akazikwa, akafufuka. Kabla hajaondoka katika ulimwengu huu, alikutana na wanafunzi wake kule Yerusalemu, akakaa nao, akawashirikisha habari za fumbo lile lilotokea kuhusu ufufuko wake, akawakumbusha, akawafungua akili zao, kwa sababu hawakuwa wameelewa maandiko sawasawa. Basi wakiwa wanamtazama, wingu likamfunika, akanyanyuliwa juu. Alipokuwa ananyanyuliwa juu, wote wakiwa wanamshangaa, malaika wakasimama, malaika wawili wakasimama mbele za wanafunzi, wakawaambia, kwa nini mnamshangaa huyo Yesu? Jinsi mnavyoona, mlivyomwona anachukuliwa anakwenda, ndivyo hivyo atakavyorudi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 10 mpaka 11. Jinsi hiyo hiyo mlivyomwona anachukuliwa, ndivyo hivyo atakaporudi, atakaporudi. Sasa, leo maana yake ni nini? Maana yake huyo anarudi, na kurudi kwake Kristo ndiko pekee ambako hakuja tukia. Ndio maana sisi kama sehemu yetu wana nuru ya maandalio ya Pasaka, tunataka tujifunze, tuangalie
maandalizi ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Alishafufuka akapaa mbinguni. Jinsi alivyopaa ndivyo hivyo atakavyorudi. Na itatukia hivyo hivyo. Sasa hivi kulingana na maandiko, sio wanafunzi tu watamuona akiwa anakuja, kwa sababu wao wanafunzi walimuona alivyokuwa anaenda wakaandika. Biblia inasema sasa hivi kila jicho litamuona. Haleluya. Kila jicho litamuona akiwa anakuja. Sasa wakati ule mtu aitwaye Yohana aliandaa kuja kwake, akafanya kazi akaondoka. Ile injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 3, Yesu anasema mwenyewe, mimi naenda huko, naenda kuandalia makao. Nikienda nitarudi tena ili nije niwachukue, niwakaribishe kwangu pale niliko. Kwa hiyo anaenda, atarudi. Hakuaga asema bye, mimi sitarudi. Asema mimi naenda, naenda kuandalia makao, alafu nitarudi. Bwana Yesu asifiwe. Alipofika mbinguni, akapokelewa kwa utukufu mkubwa. Milango ya mbingu ikafunguka, akawa wa kwanza katika wanadamu kuingia katika mbingu ili atuandalie makao. Atakapokuja pale ambapo ameingia, na sisi tupate kuwepo kama ilivyoandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wananielewa? Haleluya. Sawa. Kama mwanzo Yohana alitumwa, Biblia inasema alitumwa na Mungu kwa namna Mungu alivyotaka, kuanzia kuzaliwa kwake, kuanzia kutungwa mimba kwake, kuanzia kuishi kwake, alitumwa kwa kazi ile moja, kuja kuandaa kumpokea Masihi. Sasa amekuja, ametueleza yote ambayo tunapaswa kuishi, ameondoka, amesema atarudi. Sasa ni nani ambaye anaandaa kurudi kwake mara ya pili? Ni nani Yohana wa ujio wa Yesu wa mara ya pili? Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya muda, nitake kuambia kwamba kanisa ndilo linalopaswa na ndilo linaloandaa na ndilo linalopaswa kujiandaa kuiandaa njia ya Yesu Kristo kuja mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maneno mengine, mimi na wewe kama kanisa, kama mwili wa Kristo, tunapaswa kuandaa kuja kwa Yesu mara ya pili duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo somo letu linasema ni maandalizi ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tarehe 23 mwezi wa pili mwaka huu, nikiwa nimelala nilipata kwenye maono, kwenye njozi, sauti ikawa inaniambia, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini injili. Kwa siku ya kuamkia Jumapili, na nilikuja hapa niliwaambia. Halafu nikapewa upanga mkononi, kukawa na njia ambayo ni nzito sana kukata, nikawa napita na kata na yasema maneno yale. Watu wengi wakawa wananisikia, lakini wachache wakawa wanakuja pita kwenye ile njia ambayo nilikuwa nakata. Haleluya. Basi nikajua kile ambacho Mungu alikuwa anataka kuzungumza, na nikaja hapa nikahubiri. Maana yake ni nini? Maana yake huyu tunayemsubiri yupo karibu kuja.
Maana yake anataka tuandae, maana sisi ndio tunaandaa kuja kwake. Sisi ndio akina Yohana Mbatizaji walioandaa kuja kwake mara ya pili. Sisi kama kanisa. Sisi tunaandaa kuja kwa Masihi mara ya pili. Sisi kama kanisa. Kwa hiyo maandalizi ni muhimu. Na maneno haya unapopata revelation au unapopata maono, kitu cha kwanza unachopaswa kuangalia, aha, neno la Mungu linasema nini. Kwa hiyo kwa maneno haya wala haikuwa ngumu, manake sauti niliyoisikia ni sauti ya maneno ya Mungu. Haleluya. Alipokuwa anaandaa kuja kwake Yohana Mbatizaji, katika ile kile kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 3, alisema ya kwamba sauti ya mtu aliye nyikani, tengenezeni, mimi ndio sauti ya mtu aliye nyikani, kuja kutengeneza njia. Halafu akatumia pia maneno haya, tubuni na kuiamini Injili, maana ufalme wa Mungu. Yesu anapoanza kazi yake baada ya kufunga siku 40, katika Injili karibu zote anaanza kwa kusema tubuni na kuiamini, maana ufalme wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme wa Mungu. Yesu anapofundisha kuomba kwenye Injili ya Mathayo 6:9-10, anasema mnapoomba ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje. Alafu mapenzi yako yafanyike. Ni habari ya ufalme. Kama kushughuliki na habari za kuja kwa ufalme wa Mungu duniani, umepotea. Manake ndilo tumaini tunalolisubiria sasa hivi. Kama tuko tunasema sisi tumeokoka, tunane. Yaani tumaini letu ni ufalme ulioko mbele yetu. Haleluya. Ndio maana akasema ombeni. Semeni ufalme wako uje, ufalme wa Mungu uje. Haleluya. Huyu tunayemsubiria ndiye anayekuja kutupa ufalme. Yesu Kristo. Kana sema namna gani mnajiandaa? Tubuni na kuamini maneno ya Mungu. Aminini Injili. Tubu. Haleluya. Hiyo ndio njia ya kujiandaa. Lazima yawepo maandalizi. Yanahitajika maandalizi. Toba. Mathayo 4:17, Marko 1:14-15. Hata kitabu kile cha Galatia 4:4. Hapa mtume Paulo anasema hata ulipotimia, yani nyakati zilipotimia, Mungu alimtuma mwanae aje ulimwenguni. Yani nyakati zilipotimia. Kwa Mungu kuna nyakati, kuna wakati. Kwa nini tumechagua kitu hiki kwa majira haya? Kwa sababu wakati umekaribia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Wakati umekaribia. Ngine tapata kufafanua huku mwishoni. Hatupaswi kuishi kama vile Yesu Kristo, kama vile hakuna ufalme unaokuja. Niliwahi kusema hapa, kumpendeza Mungu si habari ya kuacha, si habari ya kuacha tu pengine ulevi, uzinzi, pengine hiki na kile ambao tunaziona ni dhambi. Ili umpendeze Mungu ni lazima ufahamu
na utafute ufalme wake, utangaze, usubiri na ufahamu ufalme wa Mungu. Unaacha dhambi ya nini kama huna tarajio la ufalme? Haleluya. Wako watu ambao hawafanyi dhambi kwa maana ya dhambi zinazoonekana, lakini hawana tumaini la ufalme. Wanaishi hapa duniani kama vile hapa ndio mwanzo na ni mwisho. Hawa watu hawampendezi Mungu. Ndio maana siku moja ngasema hapa, maisha ya mwilini si swala la kuacha zinaa tu, la kuacha ulevi tu, la kuacha umbea tu, la kuacha tamaa tu. Aa, ni pamoja na kuishi kama vile maisha haya hayana mwisho. Hayo ndio maisha ya mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anachukizwa sana na watu wasiotazamia ufalme. Ndio maana katika maandiko matakatifu wale wa utazamiao ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tufungue neno la Mungu, tuanzie hapo waraka wa pili wa mtume Petro sura ya tatu. Petro wa pili tatu. Tutaenda mpaka 8-9. Neno la Mungu linasema, nataka kwenda haraka ili ile tulicho nacho tuweze tukakifanya. Ninamwamini sana Mungu ya kwamba kama umedhamiria utapata vitu, utapata kufunguka macho sana. Haleluya. Mstari wa tatu, Petro wa pili tatu tatu. Mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao watu wenye kudhihaki, wafuatao tamaa zao wenyewe. Watu wenye kudhihaki, kwa kuwa nimewaeleza hizi ndizo siku zenyewe. Kwa mjue kwamba katika majira haya wako wamekuwepo watu wenye kudhihaki. Wanadhihaki nini? Tuendelee. Na kusema wenye, akasema nimalizie pale, wafuatao tamaa zao wenyewe, na kusema iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Kwa maana tangu hapo babu zetu walipolala vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa. Ninataka nikuhakikishie, kama sasa hivi umeanza kufahamu, ni sasa hivi. Wengi akiwepo mimi niliishi namna hiyo hiyo, kuona inasemwa tu mwisho wa mtu utakufa, najua utakufa, lakini hii kurudi Bwana, acha nayo. Haleluya. Tuendelee. Maana hufumba macho yao wasione neno hili, ya kuwa zilikuwako mbingu tangu zamani, na nchi pia imefanyizwa kutoka katika maji na ndani ya maji kwa neno la Mungu. Sarasita. Kwa hayo dunia ile ya wakati ule iligarikishwa na maji ikaangamia. Yaani shetani wafumba macho wakaacha kujua kwamba hii dunia tangia imeanza, si kwamba ni sisi tu, ilikuwepo dunia ya wakati ule. Ikamwasi Mungu, ikagarikishwa yote kwa maji. Yaani ufumba macho. Sasa, lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno lilo hilo, zikilindwa hata siku ya hukumu
na ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu. Ninyi mnajua Mungu alishafanya agano. Yanaweza yakaepo majanga mengi, lakini hakuna kitakachoangamiza kama dunia ilivyoangamizwa na maji na gharika. Lakini dunia hii sisi tumewekwa kwa ajili ya mwisho ambao Mungu atamwangamiza shetani ambaye sasa hivi yuko anarandaranda, yuko huku duniani anatudanganya, pamoja na wale wote wasiomcha Mungu. Yaani wale wote ambao hawakutazamia na kujiandaa kuja kwake Kristo mara ya pili. Hawakuwa na maandalizi na hawana maandalizi ndani ya mioyo yao. Nende ule wa nane. Lakini wapenzi, msisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka elfu, na miaka elfu ni kama siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea kuzungumza juu ya wale wenye dhihaka, juu ya nyakati hizi na kile tunachosubiri na tumaini letu. Asema wamesahau. Hiyo ndio hesabu ya Mungu. Hesabu ya Mungu, miaka elfu moja ni kama siku moja, ni sawa sana siku moja, sio kama, ni sawa sana siku moja, na siku moja ni sawa sana miaka elfu. Yeye Mungu anajua. Kwa niliwahi kusema hapo, kama unadhani Yesu amechelewa au atachelewa kuja, ujue ya kwamba tangia aondoke ni takribani miaka 2000 na kitu. Kwa hiyo kama miaka 1000 ni siku moja, kwa Mungu tangia Kristo aondoke ni kama siku mbili na masaa machache tu. Bwana Yesu asifiwe. Siku mbili. Anataka kuweka namna yetu ya kufikiria ilivyo ndogo, tujue kwa Mungu ndivyo namna ya mahesabu yake. Kama tunafikiri kwamba ni muda mrefu, kwake Mungu ni kama siku mbili tu tangu Kristo amekuja. Haleluya. Haleluya. Wewe utaita siku mbili ni nyingi? Siku mbili ni nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Kristo anasema wenye dhihaka. Lakini soma ule mstari wa 9. Ingine wa 9 anasema Bwana hakawii kutimiza ahadi yake kama wengine wanavyodhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikilie toba. Na mimi nitaiacha hapo. Ndio anasema huko, basi ile siku itakuja kama mwivi, siendelee na ishara. Kwa nini Mungu hakawi kama tunavyo watu wanavyofikiri? Lakini nakwambia kitu ambacho bora ukakiamini, kwa sababu ndicho cha kimaandiko. Ninaamini juu ya wateule. Mungu hasubirii kila mmoja dunia nzima itubu. Na niseme hivi, Mungu atarajii dunia nzima iende mbinguni. Lakini wako wateule. Na ningalisema kwa sasa analitazama kanisa lake lililo takatifu kama wateule wake hapa duniani.